Bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV? Kama tulivyoweza kusema hapo awali, tutakuwa tunakujuza kile ambacho kimetokea ndani na hata nje ya mtaa. Isipokuwa siku ya leo tunakwenda kutoa taarifa ya majonzi pamoja na simanzi baada ya kuwa tumempoteza aliyekuwa msimamizi wa Sauti ya Kitaa Online TV, pia ndo alikuwa ni director wa Sauti ya Kitaa Online TV. Ni kweli kabisa tumepata tatizo ambalo ni kubwa sana kwenye industry yetu ya Sauti ya Kitaa Online TV. Tumefanya kazi na ndugu yetu tukiwa pamoja, na alikuwa ameweka mikakati na amepanga malengo ambayo yalikuwa ni makubwa sana, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa, tukawa tumempoteza ndugu yetu. Mimi siwezi nikazungumza mengi, na kuna baadhi ya wageni ambao wametutembelea, labda wangeweza kuzungumza ni jinsi gani wameguswa na msiba wa ndugu yetu, ama wangeweza kuelezea hisia zao baada ya kuwa wamempoteza ndugu yao ambao walikuwa wanashirikiana katika kazi mbalimbali, wengine walikuwa wanashirikiana katika dini na vitu vingine. Ngoja nisiwe mwongeaji mkuu, kwa sababu pia mimi hapa nilipo nimepatwa na majonzi makubwa sana. Acha niwaelekezee mike tuweze kusikia watakachoweza kukizungumza. Kama tulivyoweza kusema hapo awali ya kwamba tuko na wageni ambao wametutembelea na wameguswa kutokana na msiba wa ndugu yetu, na wangeweza kuzungumza kitu chochote tuweze kuwasikiliza. Kaka, mambo vipi? Poa sana bro. Kwa majina unajulikana kama nani? Naitwa Dr. William Pole, kiongozi wa vijana hapa Isibania. Kama tulivyoweza kusema hapo awali, tumepata janga ambalo ni letu sisi wote, na ndugu yetu ameweza kutuacha. Labda wapenzi watazamaji wangeweza kufahamu, ulimfahamu vipi marehemu director wa Rioba? Warioba alikuwa ndugu yetu mkubwa ambaye tulipokuwa na matatizo ya kushoot video za kuonesha shida tunazokumba pao yetu Isibani, tulikuwa tunapenda kumwendea sana kwa sababu alikuwa anatusikiza, alikuwa anatujali na alipenda kuona shida hizi zikitokea na viongozi wa mbele wakiziona. So itakuwa pengo kubwa kwa watu wa Isibania ambao shida hizo tulikuwa tunaziview kupitia Warioba, sasa hatujui nani atatusaidia tena. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa William Pole, kiongozi wa vijana hapa Isibania, pia amezungumza ni jinsi gani alivyokuwa akifanya kazi na director, na amezungumza ni jinsi gani director aliweza kuwasaidia ili kuweza kufikisha matatizo yao mbele kwa viongozi. Na ngoja ningie mitaani tuweze kuangalia baadhi ya watu, pia tuweze kusikia kwamba je, director amewachia pengo gani na alikuwa na msaada gani kwao pia. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa ndugu yetu William Pole, kiongozi wa vijana, amesema ni jinsi gani ameweza kuguswa na msiba wa director Rioba, na tukaona ni vyema pia tuhame kwenda kwa mgeni mwingine tuweze kusikia ni jinsi gani msiba huu umemgusa, pia na yeye aweze kueleza hisia zake ili muweze kumsikiliza. Kaka, mambo vipi? Poa sana bro. Nakwaje? Poa sana. Kwa majina unajulikana kama nani? Kwa majina najulikana kama Jack, kama mtani wanita wengi Sokoro. Na dhani una taarifa, tumepata tatizo ama tumepata janga ambalo ni la kwetu sisi wote, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na marehemu, walikuwa wanasali na marehemu, na nikiangalia pia na wewe unamfahamu marehemu, unaweza ukazungumza kitu gani chochote kuhusiana na marehemu? Kwanza, kitu cha kwanza nitasema ni yani tumeamka na pigo kubwa sana siku ya leo, na tutaishi na hilo pigo si kwa siku tu ya leo, tutaishi na hilo pigo kwa sana . Marima alikuwa na mchango mkubwa katika jamii yetu, hasa upande wa entertainment, muziki nini, na nitasema tumepoteza tu kiumbe kikubwa . Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa ndugu yetu Sokolo, amezungumza mengi, ametoa majonzi mengi pia vile vile, na ningeweza kumrudishia mike aweze kuambia wapenzi watazamaji kitu cha mwisho chenye angeweza kutoa kama ushauri kwa wale watazamaji wanaweza kututazama. Ushauri wangu na ombi langu kubwa ni tusiache kufuatilia kazi za Warioba, maanake zingine zilikuwa na impact kubwa, zingine zilikuwa za kufundisha jamii, na kuna watoto wadogo ama sisi ambao tuko tunafuatilia hizo kazi sana, so zinatukuza, zitatukuza na kazi yake itaendelea kuishi na sisi. Kwa hiyo tusiache kufuatilia kazi yake na tuombe familia yake. Poleni kwa wale poleni. Tunashukuru ndugu, tunashukuru.
kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa Msentro Sokolo ambaye alikuwa anawakilisha wasanii na amezungumza ni jinsi gani alivyoweza kuguswa na kifo cha marehemu, na pia ametoa ushauri kwa wale wote ambao mnaweza kutazama Sauti ya Kitaa Online TV, msiache kufuatilia kazi za Warioba Media, na huo ni ushauri wake. Na pia amesema ya kwamba tuweze kuombea familia yake, imeachwa katika kipindi kigumu, kwa hivyo tuwaombee sana, Mwenyezi Mungu aweze kuwabarikia. Kama tulivyoweza kupata hizo taarifa, na hapo awali niliweza kusema ya kwamba hii ni Sauti ya Kitaa Online TV, kwa hivyo tunaweza kutoa taarifa ndani na hata nje ya mtaa. Ngoja tutoke nje ya mtaa pia tuweze kupata ni jinsi gani watu wameweza kuguswa na huu msiba wa ndugu yetu. Kama tulivyoweza kusema, so ndani tu ni hadi nje ya mtaa. Tumeweza kutoka nje ya mtaa tuweze kusikia ni jinsi gani walivyoweza kuguswa na huu msiba wa ndugu yetu director Rioba. Kaka, mambo vipi? Poa sana. Kwa majina unajulikana kama nani? Naitwa Ramsi na Mwita. Naisi unafahamu tumepatwa na tatizo na tumekumbwa na msiba, na wenda labda tungeweza kukuuliza kwamba wewe ulikuwa unamfahamu vipi marehemu Rioba? Marehemu Rioba alikuwa mtu wa watu, na kikweli nilivyomjua mimi niliona anasaidia watu sana. Kwa hiyo ningependa kusema tu pole sana kwa familia na wananchi wa hii area. Tumempoteza kiungo cha maana sana. Tungependa kufahamu pia ni jinsi gani ulimuelewa director kiundani zaidi. Kikweli kwamba director nilimuelewa kama mtu mzuri sana, maana hakuwa na njia zile ambazo azieleweki. Ukimpatia kazi anakumalizia kazi kwa mpigo tu mzuri sana, na hawezi akachelewesha kazi yako. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana kama wanakijiji ya hii area ya Isibania. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa ndugu yetu Ramsi, amezungumza mengi ni jinsi gani director alikuwa mtu mzuri, na ameweka point ya kwamba director alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na njia ambazo ni za mkato. Ulikuwa ukimpatia fedha anafanya kitu sahihi, na kwa sababu hiyo basi tunasema ya kwamba ameacha pengo, na pengo lake haliwezi likazibika na mtu yoyote yule, isipokuwa kazi zake zitaendelea kutambulika na jinsi alivyokuwa akifanya kazi akiwa mtu wa watu. Ningeweza kutoa taarifa ya kwamba ninaelekea kukutana na mtu ambaye alikuwa ni zaidi ya ndugu ya marehemu director Rioba, na tungependa kwenda kumsikiliza kwamba ni jinsi gani ameguswa na msiba, na yeye angeweza kusema nini, kwa sababu walikuwa ni mtu wa karibu sana, walikuwa wanafanya kazi, walikuwa pia wanasaidiana kwenye majukumu mengi sana. Ngoja nimuelekezee mike tuweze kusikia kwamba amepata changamoto gani na anaenda kukizungumza nini. Kama tulivyoweza kusema ya kwamba tunaenda kukutana na mtu ambaye alikuwa ni wa karibu pia na marehemu, na walikuwa wakifanya kazi ambayo ni moja na wamesaidiana kwa vitu vingi sana. Tungeweza kuzungumza na yeye aweze kuzungumza ni jinsi gani amepatwa na majonzi kutokana na kifo cha rafiki yake mpendwa. Kaka, mambo vipi? Mambo freshi. Wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV, wangependa kufahamu ya kwamba labda ni jinsi gani umeguswa kutokana na kifo cha director Rioba? Da, I say, mimi siwezi ku, yani nashindwa hata nizungumze nini, sababu mshikaji yani alikuwa ni zaidi ya mshikaji, sababu mara nyingi nakumbuka nilikuwa nikipata tatizo, maybe nahitaji kitu fulani, imepungukiwa upande wa kazi, nikimpigia simu hata kama yuko wapi ataniambia ndugu yangu subiri ama nipatie muda fulani na kuletea ama nakuja. So kwa upande wangu mimi nimepata pigo moja kubwa sana, yani ambalo siwezi nikasimulia, sababu ujamaa mbali tu na hivyo. Ni jamaa ambaye tulikuwa tunashauriana vitu vingi, hata nakumbuka mara ya mwisho kitu ambacho tumeshauriana ni afungue tu ofisi aanze, yani tulikuwa tunashauriana, nikawa nampa mbinu pia jinsi ya kufanya setup, ya kufanya kila kitu, lakini ndio hivyo, jamaa ametangulia mbele ya haki. Sasa da, ni masikitiko makubwa sana ndugu yangu. Pole sana. Nashukuru sana.
Kutokana na mambo ambayo umezungumza na sisi huwa tunaelewa kwa wale watu ambao wanakuaga ni marafiki wa karibu, kuna vitu ama kuna husia ambao huwa wanaachiwa na marehemu wakati hivyo vitu vinaenda kukaribia kutokea. Japo mtu aweza akakwambia direct kwamba ni hivi, lakini kuna vitu unakuta amezungumza amekwambia bana mimi nilikuwa na ndoto fulani. Sasa wewe kama rafiki ungependa kuambia nini wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV? Mimi naweza nikasema mshikaji. Mshikaji alikuwa na ndoto kubwa. Yaani ni kijana mpambanaji, sababu alikuwa anajituma kwenye shughuli zake. Alikuwa sio mtu wa urongorongo, alikuwa ni mtu ambaye yuko straight. Unaona? Sasa mshikaji, nchi ya msingi yani ni kumwenzi tu mshikaji kwa jinsi alivyokuwa anaishi, sababu maisha yake yalikuwa ni maisha straight. Sababu kama kitu akiwezekana atakwambia kiwezekani, kama kinawezekana kitawezekana. Yeah, ndio hivyo, ni kumwenzi tu. Yeah. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa producer Pitodi, amezungumza mengi ni jinsi gani ameweza kuguswa na ameelezea hisia zake ni jinsi gani amehisi na ameachiwa pengo pia, kwa sababu ni mtu aliyekuwa akifanya naye kazi pamoja, ameacha pengo na amezungumza mengi. Na mimi ambacho ningependa kuzungumza pia ni ya kwamba sisi vijana tumekuwa kama watoto wadogo wa miaka 5 mpaka miaka 6. Utakapoamka sasa hivi ukamnunulia yule mtoto pipi, ndani ya dakika 10 ukimwomba ile pipi ataikatalia na kusema ni ya kwake, pasipo kukumbuka ya kwamba hiyo pipi wewe ndio umenunua. Kwa hivyo sisi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tunapata vitu na tumebarikiwa tunapata pesa, lakini na tunapopatwa na matatizo sisi kama vijana tunakuwa wagumu na kuamini kwamba ile pesa tumeingiza kwa nguvu yetu, pasipo kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio katusaidia tuweze kupata ile pesa. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tunapopatwa na tatizo sisi wote tunajumuika pamoja kama vijana, tunaweza kusaidia sehemu ambayo tunaweza kusaidia. Tunakushukuru Pitodi kwa jinsi ambavyo umekuwa mpambanaji kwenye kifo cha ndugu yetu. Pamoja tunashukuru pia kanisa la Pefa na waumini wote, na tunatoa pole kwa familia pamoja na sisi marafiki zake. Asanteni.